sio mambo ya kwenda mahakama, ya kwenda kushtaki. Nilipeana huyu ushauri kitambo, na juzi nilipopatana na Attorney General Dorcas, nilimwambia serikali enda pale tu ile inaitwa nini, Supreme Court, for an advisory. Now that we are in a constitutional crisis, na munisikize, sheria inasema iwapo rais ataondoka kwa kifo, kwa kuresign ama kufanya nini, naibu wake atachukua. Sababu hiyo ndio kesi ya Rigiji ilichukuliwa mbio kumalizisha, sababu vacuum haiwezi kuwa pale. Sasa leo hii Zai we, na commissioners na wote na wale wenye habari waulize hivi. Leo rais afariki, pole sana. Kesho naibu wake afariki, speaker atachukua uongozi kwa siku 90. Kura lazima zipigwe. Nani atapigisha hizo kura? We are in a major constitutional crisis that can bring this country down. In the event the two leaders either decide to resign or death strikes, what happens in this country? Whatever my urge, and I'm appealing as a senior advocate, that let the government go to the attorney, to the Supreme Court, get an opinion. Why am I saying this? IBC is a constitutional office. 2013, the first election was supposed to be conducted in August, as per the constitution. The advisory from the Supreme Court allowed the elections to be conducted in August. No, in December. We have legal ways to solve this crisis. The case of IBC in court might be in court up to 2027. Who will preside over that election of 2027? Because it's at the High Court. It might go all the way to the Supreme Court. Simple. Si hata nyinyi mnajua vizuri, wafanyikazi wa serikali, wa uhuru, mawaziri waliposhindwa kura, walibaki ofisini mpaka Rais Ruto akateua mawaziri wapya, wakapiwa msasa, wakaapishwa, wakarudi kupewa ile ofisi. Chebukati na wale waliretire, wao advisory itasema waendelee until they hand over to the new IBC commissioners. That is how governments work. Hakuna siku serikali itasema kuna vacuum. So that is the solution we need. Whoever hates them, whoever has an issue with them, that is immaterial. There must be commissioners in office awaiting to hand over. Those ones can preside over by elections. Those ones can preside over. Wama, I'm taking long kueleza hili. Mheshimiwa Michelle alikuwa nominated na Jubilee. Ni MCA wa hii area. Kesi tukafanya, ule aliyepewa tikiti akangolewa. Mimi mwenyewe tulienda mahakamani hapo Nyamira, na tukasema IBC haiko, na hakuna mtu atagazette huyu nominated MCA. Mahakama ilipeana amri ya kwamba speaker wa county assembly amkubalie, na hiyo itakuwa ni kama gazettement. She's an MCA, she's sitting and transacting business. Government worldwide cannot miss a solution. Hawa watu wana imani kwamba huo ujumbe utamfikishia rais. Ajabu kwamba P
pia rais alikuwa client wangu wakati alikuwa naibu wa rais, kwa hivyo tutajaribu, hata mimi nitajaribu nimpigie nimwambie, my client, okoa taifa, sababu we need a functional country isiharibike. Amangana itali watu watema tako ile la omo rais amangana hiyo mambi wake ende Supreme Court Jumatatu Jumanne chikura toa kega oyo mogo chora ni lumo manye tongo ngomota ketamo abaka ambere wamesema hiyo wamekubali, commissioner hiyo wamekubali, kwa hivyo sisi tunataka taifa ambalo ni taifa linadumu na lina stability. Mwisho, kwa niaba ya my member of parliament ambaye pia nilimuandika, tutashirikiana kujenga hili kanisa. Pastor Matoga, pastor amesema nilimfunza kizungu na bado tutaendelea kufunza, lakini sio hapa leo. Nimekuja kwa ile inaitwa mchango, sadaka. Sagero, ulisikia mimi nataka kuhama hapa. Kura yangu mimi naihamisha hapa. Naihamisha kwenda hapa. Sagero atawaambia. Asanteni na Mungu awabariki. Sasa ati nimevikwa ati sasa mimi ni acting member of parliament. Nishikilie ndugu yangu. Anyway, si mbaya, wacha nianze kushikilia sababu naenda kutafuta useneta Nairobi, kwa hivyo nimeanza kujifunza. Wacha niite my classmate Commissioner Sagero kwa niaba ya Mheshimiwa Steve Mugaka aje aongee neno moja. Asante my classmate. Wala mba.